ni unyama gani mnafanyia mama? We, toka, hebu toka. Siwaguke. We, usianguke. Kukaa ja. Chini kwanza, kukaa chini. Ja. Simu mletee kiti asianguke. Okay. Wacha nikuambia hata kama ni hata kama ni mwizi ama kasi hata kama si mwizi. Amuvai kumutendea hii baba Njuguna. Baba Sindia. Hata unafanya nikuita baba Njuguna. Baba Sindia wacha nikuambia hata kama ni mwizi ama kama si mwizi. Amuvai kumfanyia hivi. Hii ni unyama tu. Unyama. Ni wapi mwizi ya? Hii ni unyama. Mwajua siwaelewi. Unajua ile ushuku niko nayo? Kama okay. Angekuwa huyu ni mama yako okay. Anafanya hivyo wewe una. Si ulikataa kama ningekupia simu msimamie, ungekubali? Ungekubali? Kuuliza sasa. Angekuwa ama sister yako wewe una. Waacha mambo ya mama yeye, angekuwa ma sister yangu. Mama yangu na sister yangu siwezi. Ulinipiga nikiwa nimeshikwa na huyu na msichana wake. Msichana wake hapo ndipo alinikongoa wiki yangu. Yangili ngapi? Yangili sita. Love that you show me, I can't deny. Nino, no, Papa. What's up with you? I'm sorry. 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 Mimi nakubia jana, nilipigiwa simu. DCI. Kuhusu ile mambo yangu yenye inaendelea hapa. Hasa mambo ya roho yako. Na ni mambo mazito. Ngoja nitakuelezea roho yetu yake kwa nini kwanza. Nitakuelezea hata wakati mwingine nikikuja sionangi ukifunga na padlock. Inabidi sasa sababu the moment unasikia CID DCI wanipigia simu. Na mmepsiwa simu nyingi sana sio hiyo tu. Simu nyingi sana. Nianza kuogopa. Inabidi sasa nikae nikuwa safe. Sababu nikuwa hilo kuna mtu atazana zaidia. Yes, otherwise karibu sana. Wacha nikuchukulie kiti kwanza. Yeah, tukae tuongee mamoi mawili matatu. Umepatikana huku aje. Inapindi ni kuna mahali nafikanga. Itapindi watu washikane sasa. Samari tani, karibu sana. Oh, mama Njuguna. Oh, mama Njuguna. Wewe Gathoni? Wewe wakati mwingine mimi sikuelewagi. Kwa nini kiatu yangu? Eh? Tena ni nini? Hebu. Kwa nini kiatu hili imenyechewa? Nilitoa asubuhi huku imekauka. Atiko imekauka? Eh? Huku imekauka. Ah, inabona unaiweka hapa. Si ungeweka mahali kama hapa juu ama kwa mabati, juu ikauke haraka. Unajua hii kiatu ni ya bei na sina ingine. Najua. Ujue hiyo ndio ya kuenda kutembea kutembea na kwa wageni na ikiwa na wageni. Yes, Samaritan. Habari gani? Hey. Uko mzima? Yeah, okay, hata sisi tunashukuru. Kupigia simu, mkanipigia simu. Eh. Kwanza hata tangu mnajua unajua hata nilikuwa na mpango mwingine. Nilikuwa na watu wengine tuko na kesi. Okay. Kesi nyingine tofauti ya mambo ya harusi harusi. Kuna mtu alichezea mtu na alikuwa anapanga kufanya harusi. So, ati eh nafuatilia tuende tuongee na wao tuone kama hiyo harusi itaendelea okay ya, lakini ni harusi ya Desemba. Kwa hivyo watu wako na mambo makesi ni mingi kwa hivyo sio mimi tu hata wakati mwingine kama... unaona kama jana ulikuwa unanipigia simu unaniambia sijui una ni kama kuna watu wamekuja wanakuuliza mambo ya lori hiyo time alafu siku mimi sipendi kuongea sana unajua wakati mwingine niko na familia tulia nyumbani okay so wakati mwingine nikosa kushika simu unafahamu unaelewa na kuelewa kazi ni ngumu na kuelewa na ndio niliona mimi nilikupatia jina lingine Samaritan wachana nayo kofia nani hiyo jina nataka istick mama Njuguna unajua kofia nani nani kama unajua historia hii nchi yetu unamjua kama nani huyo kofia nani mba kushikanisha watu na kuleta amani Samaritan hata uniulize ninafanya nini kwa wenyewe ilikuwa hata unajua siku baada ukimbilia mambo ukionekana uko hapa na ukujangi ni ngumu unipate huko kuna mambo na nyinyi juzi niliacha mkoa maadui sasa hivi mnakaa pamoja hadi mnakaa pamoja hata naona huko chini kuna vikombe kumaanisha huko ni nikatai tumepewa hapo na Gathoni wewe Gathoni mbona utabui kuna mgeni uone Samaritan anako hapa unateka chai mzee mimi niko sawa kabisa hebu mletee chai asiseme Gathoni usiniletee chai mimi.
Mimi niko sawa kabisa. Uko sawa? Ah, mimi nimekunywa ndio nifike hapa. Unajua na kupigana kiugali ya kiporo. Alafu nikiona sijashiba naongezea kinini kimkate. Oh, na hata tumaji. Ah, tumaji niko sawa. Unajipanganga. Wewe gadoni, wewe gadoni. Unajua kuna wakati mwingine mnaenda mahali mnapigwa. So kama ile wakati tulikuwa tumevurugana na huyu gadoni, sasa hizi unaona tunacheka pamoja. Oyo. Lakini najua gadoni ameshajua uzuri wetu. Eh? Msi watu wabaya. Na gadoni, gadoni nimewafundisha mkiwa wadogo. Ukiona mgeni akikuja, usimuulize, usitahili kumuuliza ati kama utakunywa chai ama akiingia tu ukimkaribisha kitu ya kwanza. Karibu sana kikombe ya chai ama ile kitu. Hii nyumba iko na vitu nyingi, naweza mkaribisha naye. Mnaletea tu maji kwanza, lakini amesema ako sawa. Okay. Lazima mimi niko sawa. Okay, lakini amesema tu maji ama kajuice. Amesema hapana. Naona kitu yote hiyo. Mambo yote iko na mista kunywa kitu yote. Okay. Nimekuja sababu nilipata simu yako na niliona kuna wakati ulikuwa umenitumia message ukaniambia can we meet today. Yes. Hata nilikuwa naona pengine ni simu yanani text ama nani. Naitwa nani njoo. Sinielewa na shughuli yako tena kama kuna kitu kingine. Okay, nitakuita nikiuita nitakuita. Si tuko naye tu hapa. Tuko pamoja. Wewe shughulika na hapo ndani. Kwani uko kwanje? Sisi tuko sawa. Mvua inanyesha. Mhm. Wewe jana kwanza mvua imeanguka Thika Road. Mbaya sana. Imagine kwa turuai. Hata ndishangaa tukienda tao. Kuna mahali unaona mvua, kuna mahali pengine hauna mpaka unashindwa. Unaenda anje. Kuna pati unapita hakuna mvua. Na pati nyingine mvua imenyesha. Si unaona hata tukitoka town, unaona baada ya Mudhaiga kuna mvua. Tukikuja hii side ya Ruiru kuna mvua. Tukienda mahali wetaidi hapa kuna kamvua. Lakini nikwambie, hii mvua ikiamua kunyesha. Itanyesha. Unajua saa hizi inaanza kuguzaguza. Alafu sasa ile wakati mawingu itashikana yote hivyo. Mtapenda. Alafu sasa hii mvua venye inanyesha hivi, mchana kuna koka na jua, hata inatusisi inatupea nafasi ya kuweza kufuatilia makesi za watu. Tu kama saa hizi ingekuwa inanyesha singeingia hapa. Ungeingia. Unaona kama jana ukinipigia simu kulikuwa kunanyesha. Ungeenda wapi? Yenyewe yenyewe. Hata nilikuwa nafikiria unaibiwa mimi. Acha sijafika kuibiwa, lakini vile kuko my friend ni kupaya na itakubidi utusaidie mimi na mama jukuna. Sababu vile kuko tuogee ukweli, hata ukituona hapa tukishekasheka imebidi tutafute usaidizi. Wacha tuweke pride kado ama hii mahistoria yetu tuko nayo tuweke kado. Hapa sasa ni kuogea serious business sababu tuko kwa shida. Mama jukuna. Ni ukweli? Kabisa. Mimi wacha nikuambie. Hasa sababu yenye nimekuita hapa. Na hiyo ni kitu nimekubaliana na mama Juna. Sababu hata inasemekana kidole kimoja hakiwezi kaua. Sio msemo ina ni ukweli? Lazima tuchika. Sasa na wewe ukiingia utasaidika. Mimi nilipigiwa simu asubuhi hii. In fact hata ni koti tu nimetoa, hata viatu sijatoa, vile nimetoka nimekuja ndio nitoka kwa hii uba. Nilipigwa simu kutoka kwa office, head office ya NTSA. Na nikaambiwa chochote ambacho unafanya na kubidi kuja hapa. Kwani iko nini? Ndio alinipigia tukaenda. Tumetoka huko saa hii. Wakati nilienda hapo, nilienda nikapata mamaji kuna. Sababu the moment NTSA inatajwa, lazima nifurute ili kukulika na ile mambo ambayo niko nayo. Jua hilo liagu. Hiyo lazima. Sime nilikibia nikaenda mpaka huko. Head office, hata sijaingia mahali kama hapo. Head office, town. Mama jikuna diye huyo. Diyo mimi. Wewe diyo hii, okay. Ebu ingia pale kwa hii ofisi. Nikaingia kwa ofisi. Wewe. Samaritan. Samaritan. Uchawahi toa jasho na meno yako wewe. Ujawahi toa jasho na hiyo meno yako. Meno yako itoe jasho. Nimeitoa leo. Nikitoka kwa hiyo ofisi. Ile ripoti nilipatiwa kuhusu transaction ya hilo yangu. Na ile ripoti ambayo nilitoka nayo huko. Samantha ni kubaya. Vile mwenye ulielezea hapa itabidi tufitue tukivile. Hiyo kitu ilinisaidia sana. Mambo mengine tuache kuichukulia hivi hivi.
Na wewe uko sawa sana. Wewe nakwambia Kofiana uko sawa. Na wewe utaenda bali. Utaenda bali. Hasa tukiwa na wewe. Mm. Sababu nikisikia mahali popote ambako kuna hitaji mambo ya kiserikali, mambo ya kushikanisha watu, nitakuwa nikikuita. Mm. Mama Jikona, ni ukweli? Kabisa. Ni ukweli? Mm. Huyu Samaritan, huyu Kofiana nani sasa huyu? Tunakuhitaji vizuri sana, ni watu wengi, unasikia kuna watu wengine walikuwa nashikanisha. Yeah. Mm. Na hata na nikipataka kujua historia yako wewe. Unajua ugali huwa inatoka kwa? Ya? Kwa uga. Nikitaka kujua mambo yao. Hapana, ningetaka kujua wazazi wako vile ulile walikulea je ufike hapo. Mimi nimeelewa na majida mingi sana. Yeah? Nikwambia mambo zenye nimepitia. Yeah? Hey, mambo yangu imekuwa. Ningesikianga shinda ni mwalimu. Mm, shinda. Nimepitia mambo. Yeah? Shinda inakufunzanga mambo mingi sana. Na mimi that's unaonanga. Nakufunguanga akili. Mimi siwezi pigana na mtu. Mm. Sijalewa nikipigana. Eh. Spendi. Upendi. Vita iko kwa katika. Unaona venye Gathonia alikuwa anipigia mangumi ananirusharusha huko. Eh. Mimi nasemanga haki jiwekelee kwa meza. Oh, sasa Gathonia unaona ananisalimia? Anakusalimia. Sababu nini? Mhm. Oh, nilijiprove ya kwamba mimi ni mtu mzuri. Eh. Mbeleni hata baba Jogona alikuwa anataka kunipiga mangumi kwake. Wakati nilikuwa nimeenda kwake. Si unakumbuka? Eh. Lakini sasa hivi si ni marafiki. Acha nikwambie. Mhm. Wachinese wanasemanga ado ni edo. Mm. Yeah, yeah, yeah. Watu ndio mali. Hapo hiyo hata hiyo hiyo na insist. No money is an island. No money is an island. Yenyewe ado ni edo. Hata watu kama sisi watu wa biashara. Nikikupea story yangu. Hey, utashangaa. Hiyo utanipatia. Although ningetaka unihintie sababu. Na niambia nikuje na mtu wa kamera. Kwani unajua yes. Mwingine ananiambianga naambianga ni record lakini jana uliinsist mkaniambia nikuje. Yeye mimi nataka mali popote nikikuita uwe unakuja na kamera. Sababu hiyo ndio itanisaidia. Sababu ya hii kitu inaitwa evidence. Na wewe mwenyewe vile unasema kitu inaongea ukweli ama kitu yenye inaonekana ni muhimu sana. Sababu isipokuwa ni vile wewe tumeyapelekana na wewe, evidence yako inakuja kuniokoa sana. Sababu kama ningesubasubama niende kulingana na akili zangu, sijui ningekuwa wapi. Sijui ningekuwa wapi. Mambo yangu ingekuwa mabaya sana. Sasa turudi pale kwa NTSA nikaenda hapo. Nikatolewa data yote ya transaction yote ya ile lori yangu kulingana vile nilielezewa. My friend. Waliniambia vile kuko. Na wakaniambia hakuna mahali pengine naweza vile wewe uliinsist. Hakuna mahali pengine naweza hapo. Wakaniambia vile hiyo lori yangu ilitoka kwa baba Juna. Vile lori yangu ilitoka kwa ikuja kwangu. Na ikamaliza mpaka vile ilimaliza na na huyu Grace. Unaona? Na nikapata report na nikaconclude vizuri sana. Eti mwenye alifanya hiyo biashara yote ni Catherine. Unaona? Hiyo kitu nilikuja nikadhibitisha. Catherine. Umwambie Catherine nani kwako? Catherine ni mwenye alikuwa bibi yangu. Oh, Mama Cynthia. Mama Catherine. Oh. Lakini saa hiyo, hiyo sasa hiyo chapter nilifuga na sitaki hata kutaja nataja nikiwa kwa na shida. Huyo mama. Ngoja tu. Hapo tutarudi hapo. Transaction zote yeye alifanya. Naona? Kwa hivyo mimi hakuna mahali natokea. Hakuna mahali mimi naapia. Naona? Wewe unajua vizuri sana hata hiyo lori hata mama Juguna akona interest naye. Unajua hiyo zote unajua. Naona? Hata yeye hakuna mahali anaingilia. Hakuna mahali anaingilia. So mama Chakuna. Msi. Mume ujipataje pamoja hivi hadi mkasema mtaniita. Sababu uliniambia nikuje. Samaritan. Hebu nikushukuru kwanza sababu hatujawahi kukuita kwa hii mashinda zote na makesi na ukakosa kukuja. Hiyo si jambo la kawaida. Kuna mtu amejitolea kuwasaidia hivi. Si kawaida. Hiyo ni ukweli. Sasa wakati nani baba Cindy alipigiwa simu na head office ya nini? Ya NTSA. Alinipigia simu. Nikamwambia sitaki aende peke yake. Na mimi nikamfua. Tukapatana huko. Vile amekuelezea ni hivyo hivyo. Vile tuliambiwa huko. Sasa sababu ya kukuita kabisa. Tunataka utusaidie kwa hii kesi. Tumeangalia tukaona ni wewe tu
ni wewe unaweza kututatulia hii shinda. Sababu sasa mimi wacha niseme ni kama sina role kwa hiyo kesi. Sababu hata kwa NTS sijulikani. Unajua hivyo? Sababu hakuna mahali nilikuwa nabia kwa roho. Si ndio? Ni bwana yangu baba Juguna. Jina yake ndilikuwa inapia wapi? Huko. Na kuna jina lingine inapia ya papa na baba Cindy. Kwa hivyo mimi isipokuwa nitetee tu sababu nilifinance nilitoa pesa ni kama sina. Sasa tukaona the only way ya kukuita. Sasa ndio nimeambia baba Cindy itapindi sasa hapa tushikane. Tutafute suluhisho. Sasa tulikuwa tunataka wewe utusaidie ututafutie lawyer. Kama kuna lawyer unaweza tutafutia. Juna hii kesi. Na kama hajaendelea. Lawyer mzuri. Kama hajaendelea nikujulishe. As you are speaking. Ndio nikwambia nilitoka hapo nikisweat. Niliambiwa within 2 hours hiyo lori niwe nimeipeleka kwa DCI Kiambu Road kwa CID. Umepeleka? Nimepeleka. Ndio unaona niko hivi. Iko huko nimeipeleka huko. Niliambiwa 2 hours. Hata ilipindi ya niache mbio mbio ikuja akaichukua na ikaipeleka. So sasa tukiongea lori iko huko. As we are speaking iko huko. Na wanasema lori yenyewe ni nani? Wakiangalia vizuri lori inasema ni nani official? Lori ni nani kulingana na wewe ukiangalia noni unajua lori the current holder ni Grace Duku unaona unasikia ni Grace Duku die current holder kulingana na ile data itokea unasikia ni adu alafu mimi nasema lori ni yangu na ilikuwa mikononi mwangu si mimi ndio nilikuwa hata hii serikali sijui inafanyaga mambo namna gani. Sijui walijua namna gani mimi already niko na hiyo lori. Sijui ni CID ama jiuno nani walipatiana hiyo report. Nijituka sana. Wakaniambia wewe si wewe uko hiyo lori unajua mahali iko. Na nilikuwa mimi nilikuwa najigaba hapa. Hata iwe nini ama nini, hiyo lori sita sareda. Na unajua ilikuwa nimeificha. Kina wakati nilipatiwa hiyo report, kona hapa kuna kucheza. Na sasa kama lori ni ya Chris Duko. Na mimi nimepata mmekusanyika hapa. Mnaongea. Sisi mnasema tuwapee lawyer. Na venye tuniwatafutia lawyer kama Eastern TV. Huyu lawyer mnataka ni wakufanya nini mama Juguna? Wewe uone kisungumkuti hapa Samaritan. Sasa ni nani anataka? Wewe unataka roli? Na wewe unataka roli? Najua hata papa Juguna ataitanji hiyo roli. Sababu wakati alipeana hiyo roli hakuwa anafikiria hii mambo yote nikifikiria sababu hata siku kuwa hapo akipeana. Hakuwa anafikiria hii mambo itafika hapo. Unaona? Sababu hapa kusema kweli Samaritan hapa tunapoteza. Na niona sasa tumeshikana na mama Juguna. Tunapoteza. Imebidi tushikane. Haiko mikono. Tutafute suluhisho. Na hiyo ni. Alafu hapo kwa wadizi nimeambiwa. Nimeambiwa kuna time limit. Ya? Kuna time limit. Si wale wameambia sijui 72, ili 72 hours. Niwe nimeripoti hapo. Si kuchika vizuri, lakini nimeambiwa kuna time limit. Si ati hiyo sio store ya magari. Eh? Na mwenye nani ananiambia hivyo si alikuwa anacheka na nini? Hata sijawahi ingia hapo. Ninapitiaga tu hii barabara sijawahi, lakini leo imebidi ni yeye. So unataka lori ikue. Okay, mmepangaje? Okay. Wewe ndio unataka lawyer ama ni wewe? Unajua lawyer hizi kwa sisi wote. Sababu wewe uko expert. Wewe unataka lawyer uitisha lori ikiwa yako. Na wewe unataka lawyer uitisha lori. Itawezekanaje? Hapana, ile kitu tuanze tunataka tafadhali. Samaritan. Nataka utusaidie. Unajua wewe kulingana vile tumekuona, uko so much exposed. Uko sawa. Tafadhali. Tutafutie lawyer abaye ile lori itatoka kwa duko. Kitu kwanza itoke kwa duko. Unaona? Ikuje kwako. Ikuje kwangu. Unaona? Ikikuja kwangu, alafu irudi kwa. Unaona? Tuone vile itarudi kwa. Kwa mama. Yes. Sasa tutashikwa. Wapi? Tutashikwa sasa. Wewe hatutafika hapo sababu Samaritan amekuwa hapa atatusaidia lakini ni kubaya. Kushikwa ni nini? Ni kubaya. Si tunaongea mambo ya lori kushikwa imetokea wapi? Duko alitustaki. Ni kubaya. Sasa ndio dada amekuja akaniambia tutashikwa.
Semi niliwaambia hii story ya kumfungia kwa ile room haikuwa kitu mzuri. Kai yake tusaidie tu. Ndio naona sasa siko nimefika hapo roho ningefika. Oh, ndio anduko. Hiyo ni nyingine zao yenyewe imenipata. Hata nikujizia nilikuwa na jizuia. Sasa hata nimechanganyikiwa sababu sasa hiyo ni kesi nyingine nayo. Hiyo. Hiyo nayo unajua vile imekuja. Pia mtasuluhisha na familia na baba yako. Si tuliwaambia jana katoni. Unajua safari imekuwa? Samaje unajua vile imekuwa? Unajua vile imekuwa? Pia tumechitakiwa. Na hii kizi ya duko. Na inasemekana tulimuharas. Hebu tumalize baba Sisindia. Na wewe. Hebu tumalize hii kazi. Kitu eti tumalize. Mama, ati umeshtakiwa mimi na wewe. Mimi na wewe na Gathoni. Hiyo kesi. Kwani huku ni kwa nani? Yeah. Tuongee ukweli. Ni kwangu. Mama Jogona. Yeah. Mimi naweza shtakiwa aje na huku sio kwetu. Hiyo ndio ile ripoti iko huko. Ni ngoja nikuulize baba Jogona. Ni nani alikuwa anawaambia mfungulie nani pale? Ni nani alikuwa anawaambia? Si mimi ndio nilikuwa nawaambia tukua na mamaji kuna mfungulia nduko pale. Kwa nini mlikuwa mnamfungulia pale alafu mnasema tumeshtakiwa na nyinyi? Mimi nimeshtakiwa juu ya. Sasa anasema unaweza acha nikwambie vile iko. Vile imeripotiwa. Vile imeripotiwa ni. Ni nduko aliripoti. Ni aliteswa. Ni. Mimi na wewe na Gathoni. Tukiwa gapi? Gathoni, hebu ongea ukweli. Tulimuharas. Ni nani alifungia nduko pale? Ni nani alimfungia kwa ile room ya pale? Sisi sisi wote. Mkiwa na nani? Wewe, dad na mimi. Wewe. Kwanza wewe ulikuwa na msukuma. Gathoni, hebu ongea kitu yenye unajua. Ongea nikiwa mbele ya kama mmefungi huku ni kwa nani mzee? Ni kwangu. Ni kwako, si ndio? Ni kwangu, sikatai. Mimi nilimfungia pale. Nilijaribu kuambia mama Jogona ulikuwa nikiambia hawa wafungulie huyo mama pale. Alafu mkakataa. Samaritan. Kama mmeshtakiwa, naomba mnitoe kwa hiyo kesi sababu mimi niko na recording and that's why nakujanga na hii kamera. Kila wakati nakujanga na hii kamera. Na record. Acha nikwambie. Sisi tulikustaki. Sio sisi. Mmeshtakiwa na ndipo. Na wewe niulize juu unasema ni mimi nilimsukuma nikamrusha kule. Wewe uliona nikimuniki. Tulimsukuma sisi wote. Unakumbuka tukiwaambia kesi inaweza wageuka? Unakumbuka? Tukiwaambia kesi atakuwa inaweza wageuka. Uzuri wa Samaritan sikuwa nashinda. Uzuri wa Samaritan ako na rekodi. Kwa hivyo hata kila kitu hata picha ilichukuliwa hakuhusika. Hapo anaweza jitoa haraka sana. Hawezi jitoa ndio dukoni anasema tulimfungia. Anaweza kuwa alisema lakini kuna nini ya simu ilichukua? Mimi ni rekodi video zote. Kama record evidence utafanya nini? Evidence yani wewe unataka nishikwe? Sisi kama wewe ndio kwanza ulimnyang'anya mpaka wigi yake. Mimi sasa nani nikuache na tulikuwa na wewe. Wigi yake nani alichukua kaba? Si wewe ulichukua wigi yake? Na mimi naingia kumaliza kazi yangu. Ujue siyesi enda peke yangu. Unajua Samaritan? Sio kitu sisi wenyewe tunakreate. Sio mati mpango yetu tunakreate. Ni ile report yenyewe. Hebu tuongeeni mambo ya lori, wacheni na mambo hiyo mtasofu peke yenu. Hebu ongea hiyo maneno yenyewe unajua kuhusu hiyo mambo ya lori. Wewe ongea chenye unajua kuhusu hiyo mambo ya. Nyambo ya kushika hiyo ya kunini. Nataka uongee ni nani alifungia huyo ndiko pale kwa ile room. Ni nani? Mimi naweza kuja kufungia mtu kwa wenyewe. Goja hiyo chajireta. Kama mmeshtakiwa, mimi mnitoa kwa hiyo kesi. Tafadhali. Hiyo, tutasuluhisha. Tunajua, waje kwanza tujadili. Na niko na record zote za kuonyeshana kila kitu. Goja kwanza, tusuluhisha hii kwanza, ya kwanza. Hiyo itakuwa yetu, sisi watatu, wa Mama Jogona yuko hapo. Hiyo, misi iko. Na nikitaka. Sababu mimi nilikuja na nikawaambia hii kitu, inaweza waletea shinda hii kitu ya kufungia nduko hapo. Mkaona kama ni mchezo. Sasa mnajionea? Umejionea? Sasa tumejionea na tumekubali. Sasa hiyo mtasuluhisha kivyenu? Hiyo sio ushindi na shida na hiyo. Acha tumalize hii kesi yetu sasa. Hii mambo yetu ya road. Sasa mimi nilikuwa naonelea Samaritan. Nikifikiria, si ati nimeambiwa na mtu vile ninachora. Sijui kama itaingiana mniambie kama ni ukweli ama si ukweli. Si watu nikuwasaidiana. Niende ni confess Papa Jogona. Nimwambie sasa mahali mambo imefika. Usilete ile umangaa yake, asilete ile umangaa yake hapa. Ashuke chini. Ashuke chini. Sababu asiposhuka chini hilo litapotea. Ashuke chini, mshikane na yeye. Tushikane sisi wata. Tuende tujue vile tuta staki nduko. Si ndio? Tumstaki. Samaritan unasikiza? Ama ni aje Samaritan? Hebu ni idea tu. Tumshtaki ama mumshtaki? Mimi kwa nini mniweka kwa hiyo maneno? Si tunamshtaki tukiwa tatu.
Sisi baba Njogona. Tukiwa watatu hivi mimi. Tukiwa baba Njogona na baba Sindia na mimi. Mimi nawasafutia lawyer lakini mniondoe kwa hiyo kesi. That's why spending. Mimi kuanzia leo mimi hata mkicheza sitakuwa nakuja mkiniita. Unajua hii kesi ya Nduko imekuletea shida. Sababu mimi hakuna venye naweza kuwa. Nasemekana nilifungia mtu pale na mimi si kumfungia. Kwa nini msichana wako anasema ni mimi nilimfungia? Acha hasira baba Samaritan. Sio hivyo. Hiyo huyu unasikia venye anasema hiyo maneno nyana mimi hapa akisema. Unajua ni ushahidi mbaya sana. Hapana hiyo kesi, hiyo tuachane na hiyo kesi kwanza. Tuachane na hiyo kesi kwanza. Tuachane na hiyo maneno kabisa. Wachana na hiyo maneno kabisa. Juu hata wewe ndio ulikuwa unampiga mangumi ukimrushanga huko. Mimi hata si mimi nimesema, si dad ndio amekuja akasema venye ameambiwa huko. Tumestakiwa tukiwa watatu. Wewe mama Jona. Mama Jona. Samaritan, situfanya hivi, tuharakisha sana tuende kwa baba Njogona. Umesema aje Samaritan, si nimewauliza kama hiyo ni mawaidha mzuri. Hadi huyu acha kuongea mambo yangu akisema ati mimi nilipiga. Wachana na Gathoni Samaritan, hiyo matasofu na baba yake, hiyo tunajua pia tunajua. Nikakwambia wewe kujitoa kwa hii nguli ya Ndukoni rahisi sana, sababu alirekodi. Hiyo kujitoa ni rahisi sana. Hiyo ni ukweli. Hiyo ni rahisi. Situjiharakisha tuende kwa baba Njogona. Hebu nauliza baba Njogona. Nienda ni convince papa Njuguna. Ndio twende. Situlakije twende kwake. Mimi kwa naomba tu baba Sindia aongee na Kathoni. Anitoe kwa hizo kesi za kusema ati nilipiga msichana, nilipiga huyo mama. Sababu hiyo ni shida mbaya sana. We are a media station. Na ikisemekana tulipiga mtu tutajipata kwa shida kubwa sana. Kwanza mimi kuwa mimi nakuja kuwasaidia na nyinyi mnanipiga. Kwanza mimi haitaki kuingilia. Mimi ndiye nakuanga neutral. Mimi ndiye hakuna mali natakiwa support inakaanga hapo katikati. Mimi si mimi hata nilifanya hata nilikosea kuside na yeye nikisema mumtoe. Sikuwa nafaa kuside na kitu yote. Unaona? Mimi ndiye nilikuwa namtetea nikisema afu alafu yeye anakuja kusema hapa kadhani nataka mimi uongee. Si mimi nasema Samaritan. Samaritan si kadhani anasema. Si kadhani anasema. Ni vile si huwa nimefika. Ni vile. Nisameane. Mimi sina hiyo lakini si mimi. Samaritan, Samaritan. Si mimi. In fact yeye nikukibia mekibia. Mimi mwenyewe ndiye nilikuwa nikupatia hiyo habari. Ni vile nilikuwa nataka tuende kwa mutaratara kwa mutaratara alafu nifikie hapo nikuelezee hiyo maneno. Kwa hivyo wacha na Gathoni. Ninahitaji kwako utaniambia. Lakini kwa hiyo boma mimi sitaki kukuja. Hapana, hapana. Samaritan huwezi sema hivyo. Huwezi sema hivyo. Vile tulianzana na wewe unanisaidia kutoka. Gathoni ananiingiza kwa hiyo maneno. Unisaidie mpaka tupate maneno. Sasa hivi umenyenyekea na venye ulikuwa umetupiga mangumi ukipigana na huyo mama hadi ukichukua wigi yake ukisema utarudisha. Sasa si mimi nimesema. Si mimi. Hata mimi mama Njogona wengine ni mdogo ya baba Sinde Teresa akasema tumeshtakiwa kufafanua ni mwenye ameshtakiwa mkae na hiyo mambo ya kushtakiwa sio mimi. Mimi si kupiga huyo mama, naweza kuonyesha hiyo video. Tumeshtakiwa. Ni mara ngapi mimi niliwaambia wafungulie huyo mama? Huyo mama alikuwa na kooa huko ama amenini amejisaidia kwa hiyo nini kwa hiyo room. Ni wewe unasema umekuwa na ubaya na mimi kutoka day 1. Unajua? Wewe unajua duko. Wewe unajua duko mama mwenyewe. Si alipeleka hosi. Ndio alipeleka hosi lazima kwa kitu waza iticho hii kitu inaitwa pidhili. Sisi ndio tulimpeleka hosi na hakuna kesi kama hiyo ndio mlimwambia tushtaki aseme. Sisi tulimpeleka hosi. Tumeshtakiwa. Nini mama Njogona sisi tulimpeleka hosi tukiwa na baba Njogona. Nini niliwaambia mpeleke hosi mkasema nini? Sasa hiyo kesi iko kwa serikali. Na hadi mimi si wenyewe tukatoa pesa tukamlipia hospitali. Alafu tunarudi kushtakiwa. Mimi naenda. Mama Njogona. Mimi nakwambia sasa vile iko. Iko hivyo. Mimi na wewe na Kathoni. Mama Njogona, huyo maneno yenyewe umesema. Baba si ndio? Acha nifanye hivi. Acha nitoe tu microphone yangu mimi niende. Acha nikaongee na Baba Njogona. Nafikiri tumeongea. Nikaongea na Baba Njogona. Kwa hivyo inikisa kukupigia simu na kuhitaji huko kwetu usikatae kukuja. Ati? Unasikia? Akikuhitaji huko. Hapana tufanye hivi. Samani, kama ni hivyo. Unajua hii kesi ni yetu sisi wote. Itabidi tuende sisi wote. Tuende sasa hii. Tusipoteze wakati baba. Ukosa watengeneza sasa hiyo. Mimi nitaenda tu hivyo. Mimi sitaki kukuona. Mkinihitaji mniambie mimi niende kwa mimi. Nifungulia gate. Sijakasirika ni juu ya nyinyi kusukuma hiyo. Hebu nitaje hiyo koti yangu. Na ufungue hii gate. Yeah, nitafungua basi kukinileta pole. Unajua vile mambo inazuia sitaki. Uambie msichana acha kuniweka kwa hizi makesi. Mwachana na Gathoni. Simi nimekuita kwa hii boma yangu. Na odho Gathoni amekuambia vile kuko. Lakini najua hata wote ni kwa baba Sidi hata wewe ukiwa binadamu na amekuja kusaidia, hakuna vile mnaingilia na amekuja kusaidia. Unaona? Mpaka akasirike. Gathoni hebu omba Samaritan ni msamaha. Amini fungulieni gate. Tunaenda huko Roy.
tunaenda. Wacha niota na mimi nakuja huko. Hapana wewe yeah? Tukutanje. Wacha niende ndio nakuja huko roi hata. Hapa uzionge faa vile huko twende. Ama mbona ipe sikia pia mwati huo. Mbona ndio kuleta leta na brakasi. Abu nifungulieni niende. Hapana. Nataka sisi twende uone yeye hivi na tuzi. Wacha niota. Nifungulieni. Ongeze mtu mwingine wa kuniandalia. Ubaya haraka usivoge. Sawa. Kuja hivyo. Nifungulieni mimi niende. Mimi atakipata stage kwa pasi. Ati, ngoja tu. Twende pamoja pamoja. Huu msichana wako ataniweka kwa shida kubwa sana sababu ya kujanga huku hiyo wakati hata niko na records za kuonyeshana ni nyinyi mlikuwa mnamkataza atoke huko. Wewe ndio ulikosea kumfungia huko. Kesi ni yenu mimi msiniweke kwa hiyo kesi. Sikatai nakubali. Na mimi sina shida yoyote na wewe. Fungua tu niende. Mimi nakukwambia vile imeripotiwa. Vile imeripotiwa. Fungua hapa tu niende mzee kwa heshima tu. Tunaenda roi. Tunaenda si watu. Niende huko tena mniekelee kesi nyingine niende kusemekana mimi. Nataka tafadhali Samantha tusaidie. Mimi mambo zikifanyika ni mimi. Mambo kidogo zikifanyika ni mimi. Unaniwekaje kwa mambo zenu? Kuna kesi nimekuelekea. Utajisikia kuna kesi. Miaka yote tumetembea na wewe. Pana kama jogona. Fungua tu niende. Hapana Samantha ngoja tupeleke. Mimi kwanza huko kadhoni wako. Unakumbuka zile mangumi alikuwa ananipiga pale na mimi nikimshtaki je? Mimi nienda kwa koti nimshtaki. Jua kunipiga mangumi. Maana mimi nilisema Mungu ndio atatupigania. Ona? Hapo umeongea. Fungua tuende. Fungua tuende. Lakini tumekubaliana. Ni sawa basi. Mimi kwa wajogona sina shida lakini huku stay kanyaga. Battery imeisha huko. Ni sawa basi. Mimi hata naenda. Mimi wacha nifungulie mimi huko sitaenda. Sasa harafu. Mimi battery sita record vitu zenye mtaenda kuongea. Kama mtaenda leo ni sawa. Muende muongee mambo zenu mkielewana ni sawa. Bati mtaka tuende na wewe. Utakuja samani tani kwangu? Ndakuja lakini mimi staki battery yangu imeisha. Unaona hii battery imeisha. Na siwezi enda mahali penye nani hata director ananiambia battery imeisha. Mimi sitaki kujiweka kwa mambo zenu sitaezana. Twende director. Ikiisha nikumaanisha iwe sichanjiwa ama ilirudiwa ingine. Tutakuja kesho. Fungua. Haiwezi kachajiwa na jua iweke hapa juu ichaje. Mama Jogona kwako ndakuja. Unaona? Lakini huyu haizi tumia jua hii si ya sola. Fanya haraka. Mimi siendi. Twende director. Hebu kuja twende. Sasa kama fungua. Kuji leo baba Sidia. Ati? Kama Samari tania kuji kwetu leo. Baba Samari tupeleke tu Samari tena. Tusaidie tu. Tafadhali. Samari tena tusaidie. Fungua mzee tu niende. Tusaidie. Mimi naenda kwa wajukuna lakini mimi sitaenda mahali nyinyi mnahusika. Kwanza mahali huyu kadhania yako Mr. Taki. Love that you show me. Yes that. I cannot take it for granted. Love that you show me.